Eh? Unafanya nini hapa kwangu? Unafanya nini kwangu? Eh? Kuna rafiki yangu namngojea ni tucheze naye. Rafiki yako nani? Eh? Rafiki yako nani? Anaitwa Mutinga. Mutinga? Eh. Mutinga ni mtoto wangu. Wewe my friend, toka hapa. Wewe ndio mngojea huko. Unasikia? Ndio mngojea huko. Mutinga. Ile kubwa. Unafanya nini kwangu? Unafanya nini kwangu? Eh? What are you doing here? Nangoja katinga. Katinga zilikuwa wewe ndio ngoja huko. Ah. Uliniambia naitwa Zuju, umebadilisha jina. Wewe ni wapi? Wewe ni wapi? Si hapa na tunaishi pale, mimi ni baba. Ndio mngoje huko. Uwezi mngoje kwa compound yangu. Uone nimelima lima hapa. Hebu kuja hapa kijana. Si kwiba ulikwenda kuipa ndizi yangu? Si bwana hiyo kitu. Nilikwambia ungoje pale. Best yako mwenye naongojea. Umebadilisha jina. Hapo anaitwa hivyo. Mutinga. Wewe unanijua vizuri wewe? Naweza kuchukulia tu ama nikuibe wewe? Nimesikia kuimba. Nini kinaendelea? Bari. Niko poa sana mimi. Salimia yeye. Shida ni gani? Sasa unajua. Kumbe ulikonda kakuiba kama mimi. Jamani. Ulikonda kakuiba baba. Alikuwa anakuiba nini? Mimi. Sema nini? Ulikonda kakuiba ndizi kama mimi. Hii ndizi yangu ndio ulikonda kuiba. Unajua jamaa? Sasa wewe umeharibu wewe. Sasa mimi sasa kunichana umeharibu nilikuwa kupiga mwingine. Mimi nimekuja kunii. Sasa jamaharibu na nilikuwa na hata ningekuwa nimechukua kitambo. Unafanya nini? Hapo unachukua nini kitambo? Sasa nimechukua maji. Unafanya nini kwa shamba yangu? Unafanya nini kwa shamba yangu? Unafanya nini kwa shamba yangu? Eh? Unafanya nini kwa shamba yangu? Eh? Mimi kumbe ni wewe. Nilikuwa nakuchukua mpinga.